Hello guys, Waswahili walisema, penye nia pana njia. Sasa basi, Yosan Decoration inakuletea mafunzo ya upambaji kwa njia rahisi. Yani, ni rahisi mno, unapata mafunzo ya upambaji yaliyo katika mfumo wa CD na DVD. Lakini, jambo jema zaidi ni kwamba, unapata mafunzo ya upambaji kwa njia online. Yani, WhatsApp, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Oho, ukweli ni kwamba, ukitaka kufika, lazima uanze. Make it up, kids. Make it up, kids. Make it up, kids.